Mwana mlenze fresh kid. Oh. Walu ya gambi, ewe tata fresh kid ya gani wa mugambo. Oku, mwana kusente ngasi ya muwazi. Aye, aweja kutabuka. Bakoze video. Na utio? Tata ye vixen. Na ye momo, ori shua. Kamala mwende kweku. Katulewe kwa fresh kid ne daddy bambi. Lavu nene nyena kuzinengeri doza jeba chusa manager. Tomanya, kamo bidawe. Sabakatona gasa wili rejana. Next time na wosubuleke China. Kuli alemera kwa wala yewe delafuna. Patika nalemera kwa wano buyana. Kasula mukona sigala kunomo. Tazikiza. Lemela kecho kinabambi chakola. Tazikiza. Kuba kukata sekutala afia. Tazikiza. Kunya muna mukisa kwa Tozikiza. Tozikiza. Soko tunye nkulimba unyo Tozikiza fresh kid Uganda. Nalimba Tozikiza. Nifurumiza. Video ya furumye. Nalimba nukavini yongu wa nyumire. Wewa, wakati olimba unyo Tozikiza, ani ya Rwanda isemu kama wana? Bia, bata visemu. Bata visemu, ya? Batidika bongo ya kosemu. Yesewe. Nena viti. Nena viti na wakulamu, ya? Nena viti ya kose kumba. I'm going to go to the house. Sula mukona sigala kunomo. Tazikiza. Lemela kecho kinabambi chakola. Tazikiza. Kuba kukata sekutala afia. Tazikiza. Kunya muna mukisa kwa Tozikiza.